Sasa ili uelewe maana hii kitu, ina kuomba tufanye hesabu kidogo na wewe. Ukiajiri wanaume kwa mfano, 30,000. Kila mwanaume anabeba wazazi wawili. That means for 30,000 job, you have sorted out 60,000 parents. Na kila mwanaume mnajua mashini yetu hapa inafanya kazi vizuri sana, atakuanga na watoto 10. Mrembe bosi. So you will have sorted out 300,000 youth. Wote wanafika 390,000. Na nyinyi mnajua tabia yetu, mwanaume huwa anakuwa na bibi ngapi? Bibi. So you will have sorted out 60,000 wives. Your Excellency, you have given us 450,000 uplift of our people, and because ulifanya hii kazi Sangalo, Ibungoma, ulifanya hii kazi na Sewa Busia, it means you have multiplied these 5 times. We have almost 1.5 million people who will be empowered thanks to your forward thinking.